Marhaba, vous nous retrouvez. Assalamu alaikum. Reski dans belle vidéo de Mahdis za yatulan Ziani na zinza tuana rais de Emmanuel Macron watu wa hadisita wa pare zinafaka mikabala pia ta watu wa rekebisha maisha ya wa Faransa humore heljeje stongozini watu wa zirenga mihono mili harma mdamshashira na wani. Yahusiana na ndima ritwenda bwanahiri kombani woho alahikidala huswani makam rais tuan walbavu la Bretagne Olivier Alain ajaone heli walimizi wa humore wafanya ujitadi be mulbanu wastaha mbane devavu na wavu wapare misanda ya wawalio ujo. Leo naini ritianziani kula mfumota norma magazeti yatu. Tukana banta bole ya tongo mahususa mane ram tahulianio leo tukade harmai ardhi yetu amba matanya ingi mayo watu wasimaizi sikana ushuka baharini ini tongea ushangiza kabisa jula kakula mkazi wa Jiswa Maure be arabuzi de zinzalawa na mahabari ya usiana na tongo za unono na utunduzi ya maisha ya kakula siku va kushu tizani za lawa ama watu wasitadharishiwa mbane ulana na watunduzi zini zina madhwara stongesha mbane wanu wanazaza watilwao kushuzini cho ndata zwatambi swani yaipatana na mahojo malalao yangi harma kushuzini banu changanisa harma idamuta itia tambu monbabo be wanu wasikao zi farmasi hunmaro au watalamu wa farmasi wao wastudiza wanadamu na rufurishe Akram Busaidi unu haziahede kamna mne tongo za ujamalala wa farmasi si hojiwa na Yusuf Ahmed Matwana na Akimani Saidi. Kaya lazima tuwa shanga, mana harmazi farmasi ya fardu julatu, ambasturi zuzao, zo ziki harmazi rifadu ya wakazi, neka de ya malalao, neka kakula shtu zwa harma farmasi tazikushu, harma mezi ya kabili wavo wa antrofanyo skushuzini, tuka fardu wa eleze, tongo zlo, njema njema mwone na skushuzini, lisaribu langu de uka maantu bora wanonoe skushuzao farmasi, bewa sizunu harma kakula duka tumwenzo. Mabari angina de mahadisi wantu wapare zi tartibu za husiana na zi daula ya Faransa, mastaha ya sharia zayo na urengeleza ya mabanza ta marengiani ya tulantiani na Emmanuel Macron kula mkazi wa Faransa adipare mwababu harmaizu wa stumaini ya wazone zi barkishe itini. Huna maure waja uo zitu lwa anziani na spare Nizar Sufu Hashim Saidashim na Shiradindwi. Istashi wa watu wa kivumoja harma maendeleo yazi atampaka watu wapari harma umuhimu na ustei sharia ya daula. Leo banda ilio amba tipara formasyo ini nsujua heli na lazimu nike na wantu ntowa kyo yu harma biro yatu. Donku nsujua amba ntu evite nesedze diniangu ni pratikeo. Même si au fond nous sommes toujours en bas de Dinyango, net ici tambishem kazi atoja au harmo bureau yatu. Nisi renga au shabaha uno atoma hukamba nene na someze wajao izi na au nezi faida na zparama msomo uno hatu havalumba materna wana damo ikomba wao nyangu wana tawatiti tawa wahari mashababi tawabole komba wasu deja wasomeza ho. Mafundano wasi inyesedziwa msomo waelewe yamba watojo wafanya hazi vumoja na kakila mtu ake na idinyahe na umstehi miyahe. Te ulu maharengi mba laisite, laisite beulitsime mba laisite tumwainu au ulu kwa leo mba laisite ze kinyume ndaka dini. Watu fanya hazi vumoja isa na kakila mtu ana idinyahe ini ulaguza nguvu Faransa noho, mana ilazima watofanya ijitihadi, ata ikiamba vusike tashawishi. Laisite ini kaisuja amba isurema dini. Be ini dei tsongao atana kwa kila mtu ashindre afanye dini yahe namna ya lazimu.
wala wanadamu wasu waskemtu ambahame mbawo kutsujua wafanya yahu biungi ya tujua wafanya yahe. Husomesa mafunduanu i namna idaula ya Faransa iketiho watu wa kivumoja, wafanya hazivumoja na nakakida mtu ana idini yae. Harumwa iti ya shimaore watu mia wa insidi wa idemwini majana maono ya indadi choka di namna yu. Mkabala wangina intima senda ha Mohamed Bwana Eri Kombani orishuwa mbane unu mtunga mlimizi waye aparadala ya lawa ulaya inti maranda na safarini de ikilwa mbeli Olivier Alain unu domana mbole walbavu la Bretagne na tongo za andima aja tanabahi mato hamato zo za husiana na walimizi mbio za wandao nazo na msanda tinda lazimani wa yapare Yasmin Jafar Atumani Simba. Inti marayahanda buja udahala ya daula irongo wamba isujo diriki walimizi wa Maori. Mohamed Bwanaheri adzo ya uwalahiki harma ishamba yahe uwaenye saizu wafanyao mpango atobenza azitienziani na taambu azieshiu. Beata leo waina wanyahe kawao na mavuna. Eba mpango mviaunu ilio na miliari tano za euro ito shina ibingi kweli. Madar si juamba wa msada wa Europa ivolo walimizi. Daula atoengeza tena atotoa inyengi ileparu walimizi wa shinde wa endesembeli hazao, wanunue zombo zao, au wawahe nyumba za ulela zinyama, au wahali ya utinza zinyama. Mohamed Bwanaheri atia tamayamlozi hususwa ni ivo mipango kastikosa. Kato sbutula rongwa mba msada mana raha rono chongo nyengi mwandoni. Ne za kostawi eta misondra kona zangina be has do manar leonazo kula to jao ya wajibu wasuala hiki ruambie zo zilio harwaisi ibole rayone ka waslinganisa de namneo ka waslinganisa aboza ona mungu be anda kulihali viajini sufikiri mba wa vingi wana tartibu lio kambaneka pardo fanyi wa hale hale mana ili rakoshele meza mba de itsongao tam sada europo kospara rumishiha de bombane watura mbiamba rumierabi zimarike ribingesi fakturi wa rambursi. Nedi wakati mamarkezo wa skarkanazo tahata. Dalaini njibuwa na izo Mohamed Bwanaheri ya fanyao afereshe wa mana ujuzu wakalite wa hazuwa heunu ilazimu swafi yuke mfano. Tiono hazi Mohamed Bwanaheri afanyao atawami tuti shanga. Ini mhono hazi wanyumeni atabuzili menyengi bahali mmoja ilipari kaze itoto kaislawe. Wabwa ini tongo sofia lazimu watu pia waone atawafanye mana ini tongo nzuzuri. Zifikira hodari za babo Maori be wakati mwengi kasi salimishi hasbabu Marke mpango wa daulabo leunu wajoti ya Marke hali itotoa walimizi shidzani. Haenda mbeli na indima de harumai hawa ya kashikaji vanu. Wengi vanu wao aotorongoa jumlani. Wao ufrahi mana unde mpato ha zidime na zangina. Risenda haruma liba vutilanu woho ishiswa ya mbobole. Rasumrege Yasmin Jafar, Safani Masanamwe, Daniel Abdo. Walimizi wanaraha meme ya zao zisuhe hauzuri tu kashkazi kwelingia vua isunya bila kaisunya haushashi mama zao wayatobenza vua nyika kila suku tapaka maha ukome vua ini baraka vua yona marziki vua neka leo sijodungi shiamba de tambu ya mapare maza vua yo menya hanguju vua ina baraka na wami vua ni muhimu isa vua ndi inside yao. Mispara maji tsamtsirozi zituzangu tsitambiha zilime si trenda hauzuri ile kamba na korozi na kumenya katongu tsirozi harimalera mbili lera ataru abasa banu amtsirozi sirenga de maji tsihosoma feliki yangu tsihozo zituzangu tsi limide lidavu. Mama zao wayobinga shombo yahe na uzingiza harma ishamba yahe inu. Hazi yahe doungalia tune katungoza heza nzuzuri. Mana bana na uvumuzi ya ujuruzi kakila suku mana uheza maji rangu tinu uho aketiu ataru na tabuozi tuzahe yoti hazi nyangu. Mraunu tsuono mbabanu tisirozi nsengeza hazi. Ndevelope hazi.
ike na unafas. Katika mba siro, zitapilia mariziki ya uyaja, zitapilia zitabu. Hafuaria ivuwa wa ijao. Mwono kamba, zisina talimiti. Mwono mtu na hafiliha. Maji ini tongo muhimu hususwa ni jula walimizi na iyo waja udeshtu waziao atakawashinda wanambeli harma za hazao babu vua ya munya za ujati wale ukanara. Risibaki na ardhi yatu shiswa ya maore ama na kula mfumotano maore usiandri saa leo de bismillahi rito kanabanza rito litahua o lanyu la wasu dhukuna uona wataalamu wa mabaya mbali nambali kula mtuatekile fikira zahe ha ulunga namna mtaho maore yanyu muyone. Basi leo ya bismillahi ni de ardhi ya maore nyengi ni masiri maizi amba ardhi kaisu zia ushuka baharini mbani de dhamana tini de atonga mwanvanu msanda ulazuma nuparwane de au lawe habi ata itambui na uhasarani wenda wantua ifunguze basi rifanya utunduzi masaname Asadra Dafiteno na Nurdin Abdurrahim. Maore mwanashisiwa ti harmai bahari ya Hindi karibu na Mozambique. Leo kadri ya kitari 2800 harma mikabala shina moja de zvenuo ardhi na mikabala yangina. Ardhi ndio amba ya harma tisudo ya ushuka majini ha umenyefu na izo zilio harma ishi swani. Zili zila wahati. Yahanda ardhi shukao baharini na namna watu walimao. Inde yahanda ishukijao ardhi baharini. Yavili de heli wantu warurumuao imiri na ungamiza ulanga. Amfano rangala mkabala wa sulu imihonko iliwa mbane ingamiziwa. Basi harma mahamsini leo rilata metra 120 ardhi amba karsina itena. Harmai hatuarini ya tolesa tupia matopima watala mwa srongo amba anzima na zirongo hususwani bavu mahususu maurebani. Wakati umuzu, yani changement klimatiki, na lutuhosa, maji ya suheya, ibuloka maji ya suheya, maji ya su toto isu rudi unyuma. Tena ujatungu ya jamusonubani ibuloka amba maore isu shuka, isu singiye shuka utinoho, iyengeza tongweni, wabu. Yoka lazimu madomana wayangale e umaezi amba tongoni sujiri wajua amba tongoni sujiri amba kula shtu tarifa ine kartaru wa hepare wangu na alpare kartaru wa henyumba nuru kama unyuma babu wa nyumba zilo babu nyumba zo au wa uzini ya majilo vale watuwa juwa amba uzini ya majile vale harumwa maha kumi au maha mashirini ito menyaka ito kati na vale mana wani yafanyishiha mlima ole usenrano umenyeha. Ranguma 1995 shikao ya dhwaminishiwa utunda na uhafadhi ardhi ya maore ishikao nuwashau yo ina ushangavu. Voiparona mbane kavasi dalili ya siasa ya kusudi ya usaidial bavulini. Kula rahima asubu yurtona wantu wasenga, wasikutuwa imiri, wayambilo na kambilo kazaula zashiri, wasimenya imiro, wasimenya imaji na hili yurtona kula sikomba tamaji karsina na imiro ikahali. Donku wanadamu wao, tuka mba kawasiele, wabila abda kazaula zashiri. Donku kushtu ya lazimu, zi sirkali za mbali nambali, wa renge anzima, wa renge miadi, wafanyi mbaini tungo mahususu wa ikizembeli, labda mkini wa ikizembeli, kabla ya tungo zangina. Basi harma zihiro lalao de livi. Washtu yuromba aménagement dusu, watu jofanya namna tamba bahal nordevanu ilingane na emandeleo ya ulanga. Hamfano haurengele zamlima namna mba atatotoe suki hawengi, totoe surudi unyuma hawengi na heli ya kuenda mana banu mlimao limba la hanguvu maji ya sujurema kame ya sushuka na urege ya sujurema vale mlimao surudi haraka. Nyambotiti yode ya kodza swafi. Mana maza ardhi nyingi yeshuku baharini. Hamfano nyuma kuni hunupamante na hule papani la batwara. Ikominote ya komini na ile miri ya pamante, rizihadisi na uzihadisi tongo hudezimu. Mabarua wa reklamasyo zafanyiwa, rifanya jitihadi, wa prefera karambila tahunu. Leo aja jaone, wa wahija wano, wa ushanga, wa hivono wa ushanga, nita upara ileo
rakara para solution tsoka yontsi karsina dalili tsoka yontsi rambiamba vale waono wafikiri wasuja riketsi solindra na wasle kartsojwara karshindi manatsona community tizini lionazo maurevanu ambashine skabili hazurdeini kashindi Harmona milima amori ya himari watu wa waje ardui watabuna miri babo waitengazi na mawe mapole ya uhafadhi Harmai hasaraini banu daula raha istombozewasha Kavasi mtukaelewa amba sirkali ya shifaransa waye utuodi ya tatoe Tukamba karajua rajidailia madhoma na watu wa daikia sibiwa ikavenze basa watu fanyeshe jekartushina ramsika nguvu Ya baki vani de wasi ujiambia mba isi lazimu rijirenge mihononi wasi na wakazi na madhamana yatu rifanye namna iteke kula mera dagoni hae ajue anengezi anzima areme zengwe nekata areme zengwe be antuka afanye namna ya ukambane na wakazi wae adifai hae. Harmo jironu wanuavenzao ishiswe maureini wanahamo. Arbu iskomu hakula suku nekade harmoa wango wa ya mabavu yatu. Aude harmoa umenye fuwai ishaha na inamna wantua yangamizao. Huswan hunyambo titi. Vanta harmoa makumirtuka tu harmoa manabwe baharinbanu. Ilazmani haupesi daula irengianzima zalazi. Itongo moja tu haupesi. Watu warenge zanzima hauhafadhi mwanabu. Shiswa unu ardhia shfarantaini nekatile na mnyo mbelbabu. Rito zimiamu alazi. Panaudu bilahi minshari dhalika. Be mungu warungwa rijisaidie rito paramsandahi. Wantua fanye jitihadi ardhini madziamono bahandra waswili. Wanua jifanya mbane wa sujai umenya hilu wabinza nila tamani. Wajwamba wawo tutile watu para wa haharaka. Be wabo meso wa madwara turu para ya tuwa para nao. Hawenda mbedi vo likala wadala wa sitarisha misbaudine Bakari. Na wawo awakaribisa wanu lewo waje wa dhukuru zini. Zatulanziani na idaula wantu wa hadisi. Wataalamu waidi wa toka wanu nede. Risona ban bwana Fatihu na Alain Kamal Martial wa shawanu kula mtu aileje la unao zini ya kama ni wa Faransa wa hadisi namna kula mtu bavlahi lazimani liundwe di barkisherma mda mshasha. Mnanzani ngizu ya kili ambedi di gazeti latu ne de zini razurungwa sena tselmanu wantu wa saidiwa harmaidimu na fikira Ata waunge mhono ya zini za tulanziani isharia ya idaula istehule na mahadisi ya ungue taika mane kula mtu apare nafaswahe na ihakiahe. Mese tona kamgwa wenze na mke umoja na wabo la premier nekade interneti ta radioni na ini ya keti hanyu ne de itele. Tona na wakatuangina kamgwa wenze na kare.